ni habari njema kwa management ya Konde Music Worldwide na mashabiki wa Harmonize kiujumla, ambapo Kajala Frida Masanja ameweza kumunblock Harmonize kwenye Instagram. Kwa sasa Harmonize ana uwezo wa comment kwenye picha za Kajala na wana uwezo wa kuchat. Nadhani ni hatua moja ambayo inaweza ikamsaidia Harmonize kurudiana na Kajala. Kama unavyojua, Kajala na Harmonize walikuwa washaachana kwa muda mrefu, na kutokana na zile skendo za huku na kule zilimfanya Kajala akakaa mbali kabisa na kuacha mahusiano na Harmonize. Ila kwa sasa ni taarifa kubwa na taarifa nzuri tumeweza kuzipata, ambapo Kajala ameweza kumunblock na kwa sasa Harmonize ana uwezo wa check na kusoma message na kucomment kwenye Instagram ya Kajala Frida Masanja. Ni taarifa nzuri na taarifa njema kwa management ya Konde Music Worldwide. Inaonekana msanii wao ataanza kufanya kazi vizuri na kuacha stress ambazo zilikuwa zikimsumbua za hapa na pale. Tunakuomba subscribe, like, share na comment ili uanze kupata habari zetu zinazoendelea kutrend ndani ya channel yetu ya Adimso TV. Tunashukuru sana kwa kuwa mmekuwa karibu sana na sisi na mmekuwa mtu support mpaka siku ya leo. Asanteni sana.